Ubiri utashangilia, na ukikutana na jeraha ya kuuliza kanisani wamehubiri nini, unasema nilishangilia. Haleluya. Hakuna ibada ya kusema unashangilia. Na mama, by the way, kuna wasichana walikujanga nao hapa, waliendanga wapi? Sana alikuwa wangu ameenda shule. Kwa bodi. Mwambie asome kwa bidii. Mwambie pastor ako form? Ndio ameenda grade 10. Unajua ni form ngapi? Sasa ni form 1. Form 2 hiyo. Form 2 hiyo tu. Hapana, form 1. Si ndio? Aya grade 10 form. Mwambie neema inatosha. Kichwa cha ujumbe wangu asubuhi leo. Jifunze kutembea kwenye neema yako. Jifunze kutembea katika neema yako. Kuna neema ambazo Mungu huachilia katika maisha ya watu, lakini mostly watu wengi wanasahau kutembea katika neema, na unakuta kipindi kile kinawapita na hakuna kitu amefanya. Haleluya. For example, unaweza kukuta uko mahali kuna neema ambayo imekubeba na kuna neema ambayo inakuinua, kuna neema ambayo inakusaidia, na unakuta ya kwamba unajiondoa katika ile neema, na unavojiondoa kwa hiyo neema unafungua mlango ya matatizo, mlango ya mashida, mlango ya machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kila madhabahu huwa iko na malaika zake, na kila madhabahu iko na neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie pastor ule na huyu pastor na huyo pastor mwingine wafanane. No, neema sina tofautiana. Na katika neema, the way unafunganika na mtu aliyebeba neema, neema ya huyo mtu hata kama hauna neema ina uwezo wa kukunyenyua, si kubeba. Wacha kuna wengine ni wanyenyuliwe, watoke mahali wapo ili wasongeshe katika kiwango kingine. Sema amina. So neema lazima ujifunze kutembea katika neema. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari ukiwa ni wa 10. Tunaenda kuanza mahali pale kwa sababu nataka tukomboe nini? Muda. Si itakuwa vizuri? Andiko linasema katika Biblia yangu inasema hivi: lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Lazima ujiulize ni neema gani ambayo umeibeba katika maisha yako. Kipindi unatambua neema ambayo umeibeba katika maisha yako, una uwezo wa kutumia hiyo neema, una uwezo wa kukuwa mwepesi. Wakati ambapo umegundua ni neema gani ambayo imekubeba, unakuwa mwepesi ili neema ikakubebe. Lakini wakati ambapo kuna neema Mungu ameachilia neema na wewe bado unataka kujibeba, unakuta season itapita na hiyo neema itapita kabla haijakubeba. Sema amina kwa jina la Yesu. Unahitaji utambue ni neema gani inayofanya kazi ndani yako, ni neema gani ambayo uko karibu nayo, ni neema gani inayo operate within karibu na territory yako, so that hiyo neema ina uwezo wa kukupush ikakutoa hapo mahali ulipo ikakupeleka sehemu nyingine. Kuna watu unaweza kuwa unatembea haunanga neema, unapitia maisha magumu, unapokutana na mtu tu hivyo na kuna neema ya huyo mtu inaanza kufanya kazi ndani yake na kunyanyua kuwa mwepesi, ukapepo na neema. Sema amina. Kuna mtu ananielewa? Lakini muulize jirani yako, unamuelewa? Unamuelewa? Kuna kipindi unaweza kujipigania na kuna kipindi unaacha neema ikubebe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni gari la kuendesha watu, kuwapeleka katika destiny, kuwapeleka kwa mafanikio, kuwapeleka kwa uzima, kuwapatia amani. So that ukibeba na neema, mahali ambapo ungetumia nguvu, unakuta utumie nguvu. Lakini shida yako unataka utumie nguvu kila mahali. Salamia jirani yako, mwambie wewe, kuna mahali pengine hawakubebi na nguvu. Kuna mahali pengine kunahitaji nini? Neema ikaweze kufanya nini? Sema ikaweze kukubeba kwa jina la Yesu. Neema ikikubeba hauwezi struggle. Neema ikikubeba kuna mambo utaanza kufanya vitu ambavyo hasiendani na size yako. Paulo anasema neema iliyo ndani yangu ni neema ambayo
imenisaidia, imenipatia uwezo wa kufanya kazi kusiti watu wengine wowote, kwa sababu sio mimi bali ni neema iliyo pamoja nami. Hiyo ndio neema imeniongoza. Salamia jirani yako afu muulize neema gani inakubeba wewe? Na wengine neema ya kukula. Bwana Yesu asifiwe. Muulize yako ni gani? Kuna wengine ni ya masengenyo, muulize yako ni gani? Haleluya. Kuna wengine ni kiburi, muulize yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo kuna neema ambayo iko ndani yako, hii neema inakunyanyua. Hata wakati unapita katika shida, wakati unapita katika changamoto, utakuta bado kuna neema ina uwezo wa kukubeba na ikakutoa hapo mahali ulipo na ikafika mahali mbali zaidi. Jumapili niambia watu walete pesa vijenge. Nimekuwa nikiimba nikitangaza. Ukiangalia mjenge imejengwa ama haijajengwa? Ni pesa yako ama ni neema? Na wewe hiyo kustruggle ni nini ambayo iko ndani yako mpaka una struggle? Haleluya. Kwa sababu hata kuna watu waliniambia watalete 1000 leo wamekula tashi. Kwa sababu neema haiko juu. Kwa sababu sijapata 1000 nikienda kanisani pastor atauliza, si ndio? Mtu wa Mungu ukioperate na neema, unaweza kosa 1000 na bado unaenda kanisani. Lakini siyasema hivyo ndio mtingize vichwa mnanipa. Yaani anajielewane kabisa. Hiyo mnanipa. Halo? Si nyinyi mmekuja? Nyinyi mnanipa. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neema iliyo juu ya maisha ya mtu yeyote ambaye Mungu alimuumba, kuna kitu ambacho Mungu aliachilia. Na the way umetoka penye umetoka kwa kucha kwa hii madhabahu, kuna neema ambayo lazima iwepo juu ya maisha yako. Sema haleluya. Neema iniongoze, inifanikishe, inipeleke mbali. Neema inapokuwa juu ya maisha ya mtu, huyu mtu hastruggle, huyu mtu bado ataenda mahali ambapo watu wote wanafika mwisho wanaona ya kwamba huyu mtu hawezi enda, ndiye anaendanga rahisi. Mahali ambapo watu wanajitenga na wewe, ndio wanakupishia nafasi nzuri ya wewe kuinuliwa. Ninaongea na mtu. Naambia Mungu achilie neema ndani yako. Naambia Mungu nipe ufunguo wa kutambua neema yangu. Haleluya. Kile ambacho tunapitia ni kwa sababu ya kukosa nini? Kutambua neema ambayo imekubeba wewe. Ni neema gani ambayo imekubeba juu ya maisha yako? Sema amina. Number 1, ili sote nataka nikuonyeshe, tambua neema yako mwenyewe. Ili sote tukaweze kuwaki katika neema, lazima utambue neema. Number 1, lazima utambue neema yako. Neema iliyo ndani yako ni neema ya nini? Mtu wa Mungu usipotambua neema ambayo umebeba, kutembea kwa mafanikio ni ngumu. Haleluya. Na ndio that is why nataka nikuche simple ndio mnielewe. Kuna mtu unakutana na mtu anafanikiwa kabisa, lakini wewe unasiti kusoroteka. Anatumia neema yako kufunufaika. Unasikia maisha mudi imechange tu. Na hakusaidii. Lakini wewe unasiti. Kwanza wa mama ndio wanakuanga na neema zaidi. Unakutana na kimoto hakina kitu. Lakini all of a sudden neema ya huyo mama inapepa huyo mwanaume, inampepa vizuri na dakika mwisho analeta madharau. Haleluya. Kwa sababu wewe utambui neema. Sema amina. Mtu wa Mungu usipotambua neema iliyo ndani yako, watu watakutumia kutafuta. Yaani wewe ni ngazi ya kuweka mapega, watu wanapanda wakienda na wewe unabaki pale. Mimi Pastor Chris nilikataa. Siwezi fusha mtu na mimi nibaki pale. Naongea na mtu. Kuna watu wengi mmesaidia advice wamefuka. Na nyinyi babaki sasa hivi. Kwa sababu gani? Neema yako. Kule kazini unaongelesha watu, kesho mtu anakuja anakuambia Mungu akubariki sana. Anakupa 200 na madhara. Chukua hii 200 bwana. Ulinisaidia bwana, Mungu akanisaidia. Mungu wako ni mwema. Sasa hii kidogo nashukuru Mungu. Na wewe umeachia 200. Inua mkono sema Mungu nisaidie. Kuna mama akitoka tu kwenda kwa kibanda, kuna mtu akileta tu mboga ama tomato, anakuja kwako, leo nimeleta nzuri. Ununue wa kwanza ndio auze.
Unasikia? Hata kama huna pesa nitakukopesha, utanilipa tu, utaniangalilia. Na huko na mpango. Kwa sababu gani? Neema yako ndiyo anauzia ile kibanda. Haleluya. Yaani anakuletea lazima. Siko na haja na mchunga, lakini lazima tu atanipa mchunga. Ndio mboga yake fanya nini? Iuzwe. Lazima utambue neema. Usipotambua neema, kuna watu wanatumia neema yako. Haleluya. Mamangu, unaweza kaa kazini ukafikiria kwamba unafanya kazi, lakini kuna mtu anatumia neema yako kutajirika. Sasa wewe unalipo mshahara duni, lakini huyu mtu anafaidika zaidi. Ndio tatizo yake. Ukimwambia leo unaumwa na kitu siingii kazini, anakuambia tucharibu tu ufike. Haleluya. Mtu anatumia neema yako. Wasichana wanapush na boyfriend miaka 5, anakuja kukuacha wakati amenunua gari, wakati ameshenga nyumba. Unajua ametumia neema yake, anaona sasa. Nani anasema Mungu nisaidie kutambua neema yangu? Imagine, umekutana na marafiki mwenye ulikuwa unakaa nao, ulikuwa unawazidi kimaisha, sasa hivi wanakuzidi kimaisha. Neema yako ndiyo ina operate kwao. Wakitaka ushauri wanakuja kwako, lakini wakifanikiwa hawakuji kwako. Haleluya. Neema ni gari ya kuendeshwa, ya kupeleka mtu kwa mafanikio, kupeleka mtu kwa destiny yake. Na usipojua, utakuta kwamba wewe unateseka na kuna watu wanatengeneza maisha. Jaribu kuangalia tangu ukiwa mdogo mpaka sasa hivi. Watu wangapi wamefanikiwa kupitia kwako? Kuna watu mlikuwa mnatembea nao mkiwa wasichana, mkiwa fulani, lakini sasa hivi wako maisha mazuri. Lakini wewe, hao watoto wa shule, kuna watu wanakutana nao shuleni tanda kabisa, sema tanda. Akikaa naye kwa tawati siku 2-3, mtoto anaanza kumpita kwa kilasi. Na hili mtu kabisa ilikuwa tu sima ya kulala ya jana. Lakini sasa hivi atuwakileta geography alipita, na geography kwanza alikuwa huko. Haleluya. Chemistry yake sasa yeye amefanya vizuri kukushinda wewe. Ndio Mungu, neema yangu itumike kwangu mimi mwenyewe. Neema yangu haitatumika ndani ya mtu mwingine. Na mtu hatatumia neema yangu kutafuta mafanikio. Haleluya. Romans chapter 12 verse 6. Andiko linasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani. Neema, unaweza kuwa na neema ukakuja ukapungukiwa na kitu inaitwa imani. Uko nje. Haleluya. Mfano leo kidogo nimeita bibi Alex ya kuja hivi. Mmetambua neema yenye kwa ndani yake. Lakini siku zote tukiporonga na tuangalie. Watu waliobeba neema huwa wanaanga vierere, wanaangalia tu wakienda nyumbani ndio wanawakosoa wakiwa kwao. Hawakosoi ukiwa hapo. Na hakosi kukunja, lakini anakuangalia tu anakukosoa. Ukianza tu kwa baya njoo yashaporoga akili. Ashaenda off, si ndio? Lakini hapo ndani yake kuna neema ya kufanya hiyo kitu vizuri, lakini anangoja permission. Haleluya. Leo vile ameimba tuseme tu ukweli wa mambo. Kesho unaweza kuja hapo ukashika microphone wewe unataka kulipa sifa. Si umesikia umeshitia tu wewe. Yaani neema inakuondoa. Mtu aliye na neema ushindani naye. Si una vile wenyewe mnajichuja. Sasa hivi kimwona tumwambia mama swende ukaimbe. Si ndio? Si unamwambia mama nenda? Aimbe. Na acha tuimbie Kimeru, na angetuimbia Kimeru. Haleluya. Amen. Ambia mtu neema. Huyu mtu si aje anajua lugha zote, ametuimbia Kigamba, akatuimbia Kipaluya, akatuimbia Kimorio, akatuimbia wapi? Nini naye mfanya aimbe? Ni neema iliyo ndani yake imezidi mpaka anaweza kutamua lugha zote. Hata nikupangie kibichi kile zungeimba. Si unasikia? Neema. Alafu unakuja tu hapo unaniambia baba tunaenda mbali. Wapi? Mbali wewe unaenda na wewe wapi? Neema hauna. Unaniambia tunaenda
ati Mungu unganisha roho zetu katika hiyo mawingu ndani ya mbingu yako, tuunganike roho na huyo mtumishi tuende naye mbali. Si ni uongo? Mwambie acha uongo. Omba neema. Mungu akujalie neema. Ukiwa na neema, hutangojea kuambia mtumishi nipange. Basi mwenyewe atakupanga. Kwa sababu neema iliyo ndani yake natambua neema iliyo ndani yako. Haleluya. Si ndio? Huyu msichana yangu huyu ukiangalia. Sasa kama wewe mcheza keyboard, ukimwangalia worship anaweza kuimba, si ndio? Ukimpigia brush, si ndio? Si ndio? Na anakuwa bebe. Si ndio? Na anatufanya. Sasa hiyo ni neema iliyo ndani yake. So that hiyo neema, sasa kama mimi mtumishi nikishatambua ile neema, ninaichochea. Na uifanyie kazi. Mtu wa Mungu hakuna mahali popote unakuambia nenda kanisani uwe mshirika ukae kwa kiti. Anytime utakaa kanisani kwa kiti, hakuna huduma unafanya kanisani. Tarajia kupata shida na changamoto sana kwa maisha. Haleluya. Yaani chenye tafanya next ni kuzengenya pastor kwa barabara kwa faranga kwako nyumbani. Kwa sababu hauna kitu kinyo unafanya kanisani. Wewe ni kukaa. Leo hakupendeza. Sasa yeye alikuwa fahamu gani na sasa? Kiasi nyingi zilikuwa zinacheka. Unaelewa? Kwa sababu ya neema. Haleluya. Si Mungu akupe neema. Si Mungu akupe neema. Sinasema Mungu akupe neema. Amen. Mungu akupe nini? Neema. Unanielewa lakini? Mungu akupe neema. Mtu wa Mungu wakati uko na neema, wakati unafanya kazi na wenzako, uko tofauti na wenzako. Wenzako watapiga mdogo mdogo udhaifu wao, lakini wewe uko kimya. Unaangalia tu. Unawasoma tu. Lakini wewe mambo yake yanakuwa chapuchapu. Watu wengi tumetilei katika maisha kwa sababu hatutambui neema ambayo tumeibeba. Wewe Mungu amekuweka neema ya kukua mkulima. Na wewe umeng'ang'ana na town na sisi hapa. Haleluya. Sio wewe unatafuta mahali kuna shamba huko pale ukalipa. Sasa hapa hakuna amen, yani hapo nitatafuta amen mpaka mwaka ujao. Tuambiane ukweli. Mungu alikuwekea neema ya ukulima ili ufanye nini? Ufanikiwe. Lakini umeng'ang'ana town kutafuta kazi. Viatu zitaisha, utabadilisha viatu ushangae. Haleluya. Neema siko tofauti. Haleluya. Wewe neema yako ni ya kuchoma mutura. Umekataa na mwenye mjukaranga. Bwana Yesu asifiwe. Na automatically ukienda kwa mutura utapata faida. Tambua neema iliyokubeba ili ukaweze kufanikiwa. Sema amina. Ninatambua neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuko pamoja. Neema inapokuwa ndani yako ambayo imezidi inakuelekeza. Neema inakufanya sote unakuwa mtu ambaye uko na nidhamu. Neema inakufanya ueneze vitu. Kuna vitu ukianzisha unasiendeleza. Ni kwa sababu ya neema. Si uanze kitu kikwame, si uanze kitu uchelewe, si unaanza unashindwa. Ndio akianza masomo akifika form 2, masomo yanakuwa ngumu, anaanza kuchoma shule. Ambia no. Neema lazima izidi. Mtu wa Mungu anataka nikwambie hivi. Unaona hata ukiingia kwa biashara. Ukienda kwa biashara na kichwa chako, biashara ni ngumu wewe. Unakaa hivi unaweza vile pikipiki zinapita na magari. Ikifika jioni unafunga unaenda nyumbani. Na shida na kwamba moja. Siku zinakimbia, rendi inafika haraka. Haleluya. Rendi inafika haraka. Lakini ukiwa na neema, ukienda mahali tu mambo yake yanafanikiwa. Amen. Halo? Naongelesha mtu. Matthew chapter 25 verse 21. Andiko linasema Bwana wake akawaambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu
machache nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Wakati ambapo uko na neema, unakuwa mwaminifu, na hii neema inakubeba na inakusongesha. Sio kitu kidogo ambacho unakifanya unakuta kwamba unafanikiwa, na baada ya kufanikiwa unakiendeleza. Wakati ambapo Mungu haanzi kupatia mtu kitu kikubwa, Mungu anaanza na kitu kidogo ili aone uko mwaminifu hata kwa hiki kidogo. Haleluya. Nafikiria Pastor Chris ningeamka tu hivi nipate kanisa ya watu 10,000, ningekuwa mwaminifu. Ningepiga magoti nimtafute Mungu. Haleluya. Lakini lazima niende kidogo na washirika wako kunisumbua kichwa, ndio hivyo mpaka nakomaa mwenyewe. Hao washirika pia wajua ni shule yangu. Wanakufundisha adabu mpaka unakomaa. Kuna utoto mwingine unaacha. Ukiambia hapa kitu wanakuja sasa kama leo. Si umekula dashi? Na umeweka matumaini ya kwamba tulisema tunafanya kitu fulani. Sasa hiyo ndio kunikomaza pia mimi. Lakini waiti kitu sema na mkomaza pasa ndio najua hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio unakuta kwamba hii ni safari. Kila ambacho mnapitia ni kila ambacho pasa anapitia. Na si mnajua vile mnanipitiza. Si mnajua? Mama, si wanajua vile wananipitiza. Tukisema tukutane ushirika hapa, unakuja unaomba peke yako. Hiyo sasa ndio mapito. Lakini si ndio unakutesa wewe. Wanakufanya usogee karibu na Mungu. Unapata na. Haleluya. Kama Friday mama Alex alikuja kuweka chini. Kwanza ilikuwa siku gani? Ilikuwa Alhamisi. Tulikuwa hapa tunafanya kazi. Nikaambia wenye walikuwa hapa. Nikaambia unaona Mary. Na ule mama walikuja wakakuta kanisani kazi ni mingi ya kupepa mama. Ijumaa sitarajia kuona mtu hapa. Hawatakuja. Kweli kama walikuja Ijumaa nyosha mikono. Mlikuja. Niliwaambia kwa sababu gani? Hii kitu yenye wanafanya neema haiko ndani yao. Sasa ukiwalasimia kufanya watafanya kama wao. Lakini wangelikuwa na neema, wangeliamka Friday wakarudi, hata si Friday wangerudi kesho yake wakijua kwamba tulipepa mawe ikabaki kwa shimo, sio ndio tuende tupepe ile mawe tumalize. Lakini hawakuja. Kwa sababu gani? Neema haiko ndani yake. Sio ukimlazimisha mtu hana neema ndani yako unamuumiza bure. Haleluya. Na ndio kwa njia moja ujue kwamba Mungu aliweka hiyo kitu na sababu. Kwa sababu umeomba Mungu nataka nikutane na wewe. Mungu akaweka ile hitaji. Ili sio tu aone kama uko mwaminifu kwa ile hitaji umalize, alafu Mungu akuinue. Haleluya. Wewe. Yes, Pastor. Uliacha mawe, unataka kufukuzwa shuleni ndio umpeleke shuleni. Kwa sababu uliacha nini? Na unajua hapa sasa ukinipigia simu mimi Pastor, mimi nakwambia si uliacha neema mwenyewe hapa. Mimi sasa nakujia wapi? Tunaacha kuna vitu vingine nilikwambia. Mungu anasetting kitu kulingana the way wewe mwenyewe ulivyo. Anytime unapoona tunajenga kanisa, tunajenga hivi, tunafanya hivi. Mungu anataka kuinua maisha ya mtu. Mungu anataka kuinua maisha ya mtu. Ukitoroka umetoroka baraka zako. Mimi sitakufuata, mimi sitakupigia kelele, lakini nitafanya kulingana na uwezo. Haleluya. Aya, sasa mliacha kubeba mawe. Si mliona kulikuwa kumechafuka. Haina hata kusema tu Saturday kesho tutakuwa na ibada, wacha hii neema leo inikumbushe ya kwamba acha tuende tuangalie kanisa kama iko safi. Nani alikuja? Kuna mwenye alikuja? Nilikuja nikakutana na hao mama wawili wagendi peke yao na Kerubu ndio walikuwa hapa. Na hapa yote ni chafu, mawe, takataka zote nini. Lakini nikasema kwa sababu ya neema Mungu alikuwa amewaandaa kwa sababu ya hiyo neema. Sema amina. So that ukitambua neema, usistruggle. Nyinyi mimi pastor wewe. Nilikataa kufanya kazi, nilikataa kila kitu, na sijaikaa hapa nikaambia Mungu niletee pesa nikule. Sasa kwambia nisomeshe mtoto, sasa kwambia nilipie nyumba, lakini maisha yako pande naye. Kwa sababu gani? Neema iliyo ndani yangu si ya kusaidiwa. Ni neema ambayo nafaa nisaidiwe na Mungu. So wewe ukitaka pia utoke kimaisha, kiunganishe na neema ambayo iko ndani yangu, itakutoa. Haleluya. Mimi ningekuwa pastor wa tamaa, tuambiane ukweli, pastor wa tamaa. Huyu mama alikuja akaniambia yule mama anataka namba nimpelekee. Ulisema pesa ya mchanga ilikuwa ya simiti. Ya simiti.
Ningekuwa pastor wa Damas ningekuwa haraka. Na mbona nimekuwa na chenga na simpikia simu? Kwa sababu kama alikuwa na neema ya kutoa, pata atatoa tu. Neema ni kitu kingine tofauti sana. Haleluya. Hata Zubeda alikuwa ananiambia pasa hiyo lindo kumwaka hizo chuma nini nitakuja. Tumeongea na mzee, wanipigia simu, tunaongea na mzee, nataka sisi tufanye kazi hii. Nikamwambia sawa mama. Mzee akaniambia, nikaongea naye akaniambia ngoja next week. Hata mwenyewe amekuja hapa ameshangaa. Haleluya. Kwa sababu si ati nitakaa mimi akili yangu niweke kwamba kuna mtu ameniahidi kufanya. No. Ni mimi mwenyewe najaribu kuenda kuuliza mtu, yaani wasemaje? Haleluya. Mungu wasemaje? Sasa ile jipime. Haleluya. Umeona ndio hivyo neema na waka. Kuna mama mmoja kwa ala ametumia pesa juzi ya kujenga. Na simjui. Sijai muona, sijaongea naye kwa simu. Aliambiwa na rafiki yake niko kwa kanisa fulani huko na ule pasta anajenga. Na kweli pasta anapitia wakati mgumu. Ule mama akasema, nipatie namba ya pasta hata kama nakutumia 200. Kidogo pia ule mama akanipigia simu ananiambia kuna mtu ameniomba namba yako, utaona mpesa naleta jina fulani. Kweli kabisa nikaona pesa zikaingia. Nani mwenyewe ngoja pia mimi nijione. Sikupiga nimwambia sana. Mimi sikupiga. Lakini wewe ukinitumia tu 200. Baba umeona? Umeona nini? Haleluya. Mimi siwezi. Nani ashaitumia pesa nikakupigia simu nikamwambia sana. Nyosha mkono. Si neema ya ujeuri. Elewa maandiko. Wakati ambapo unatuma kitu kwa kuhani wako akikwambia asante amekulipa yeye. Mungu hawezi kukulipa. Pastor mzuri si wewe anakuambia asante. Anaenda kwa magoti anaambia Mungu, kumbuka huyu mwanangu. Baba ameona hitaji hii. Mungu ameona hitaji lake. Mubariki. Ule mama si kumwambia asante. Jana amenipigia simu. Kumbe ameolewa amekaa kwa ndoa na hajaipata mtoto. Ameota ya kwamba alitumana shilingi 3,000 kwa kanisa mahali na amepata ujauzito, anafurahia. Anaelewa basi anaweza kuwa ni ukweli. Kama ni ukweli hivyo sasa. Jitume huko sasa. Haleluya. Fanya nini? Ongeza vipi? Mimi kazi yangu ni shamba, lakini nikimwambia asante. Na si aliota, ni mama yake huko mwenye alimzaa aliota akampigia simu. Akamwambia nimeona umetuma pesa mahali, nimeotesha nikana kwamba ulikuwa umetuma pesa mahali na kutoka hapo ukapata ujauzito. Akasema inaweza kuwa ni wapi? Akaenda kwa yule rafiki yake. Yule rafiki yake akanipigia. Nikamwambia mwambie sasa asisinzie. Afanye bidii, mimi niko katika operation huku. Alafu yeye naye afanye nini? Si ndio? Yaani mimi wakati naendelea kumwambia Mungu shusha baraka, na yeye naye anafanya nini? Anatafuta baraka. Lakini wewe umekaa tu unataka sija, asiwezi kuja hivyo. Haleluya. Neema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mmoja sometimes nakaanga hivi. Mimi sifikiani kwenda kumuomba pesa. Lakini dakika mimi nasikia pesa inaingia kwa simu. Ingia kwa simu naenda kwa magoti naambia Mungu. Na baada hapo nakuta yule mtu alikuwa anahitaji na Mungu amenimaliza. Lakini wewe ukimtumia tu 100. Basi umeona hiyo 100 ununue maziwa. Haki ya Mungu situme. Atununue credit. Maana mahali ambapo ukiona umetumana hela yako mahali kuna neema. Wacha neema ikubebe. Haleluya. Wacha neema fanye nini? Huyu astaki mtu wa karibu sana na mimi, sivyo? Anaweza kuja akanipa pesa na nikimaliza hata tuko hapa na naambia sawa. Haleluya. Najua ni neema yake imembeba ndio maana amepata. Sasa mbona mimi nimwambia sana? Haleluya. Lakini kuna mtu kwa hii kanisa anataka neema ya hii kanisa imbebe, lakini hata sadaka haonekani. Yaani kitu ya kwanza, tukipanga kujenga hapatikani, tukipanga kukata mawe hapatikani, tukipanga usafi hapatikani, tukipanga nini hapatikani, tukipanga maombi hapatikani. Wewe usiwe manamba wa matatu wanasema twende na unabaki nyuma. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi. Leo nakufunza uelewe.
kila madhabahu iko na neema yake. Na kukucha kanisani sana haimaanishi ndio utapata hiyo neema. Ile pasa kuita hapo mwenye anataka neema ya maombi akuche, unainua kichwa unaleta. Upati. Lazima uwe connected. Katika ulimwengu wa kiroho umejiconnect aje? Haleluya. Aya unaseeka na kuna pasa mwembamba hivi azeeki. Si ujilinganishe na hii neema hadi usiseeke. Haleluya. Kati kamekauka pekee kamebeba miaka na akaseeki. Haleluya. Na wewe miaka yako 20, 30, 35 umeanza. Halo. Mwambie acha mchezo bwana. Wacha kuambia watu wa Mungu, kwa Mungu kuna neema hauseeki. Wakati unaingia kwa madhabahu ambayo imebeba neema, maisha yake ndakana uanze kuosha urudi upi. Angalia mzee alikuwa anakuja na kofia. Leo kuna kofia. Na ukimwangalia sura, ametulia, analishwa neno, yani anaendelea kuwa fresh. Lakini wewe na mdomo lako mrefu, mtu kama huyo anisaidie. Mtu kama huyo akioa kasema ndani, Mungu bariki yule pastor. Si ndio? Alikuwa anasema kazi ya pastor ni kuitisha tu pesa ya mcheko. Haleluya. Si ndio? Wewe sasa unaniombea. Mungu mubariki. Bariki pastor. Mbariki afya. Bariki amani. Hata kama ana appetite ya chakula msimbilie hivyo hivyo. Haleluya. Si ndio? Lakini wengine haleluya. Kuna watu mlikuja hapa, Mungu akaweka kaneema. Hata msipopaka fasting, usiwe na ngani. Sasa hivi nimeona inaanza kunyongonyea tena. Simeanza kunyongonyea tena. Mnapaka fasting na mngari. Kwa sababu gani? Kiburi na uchuaji mwingi, neema inakuacha. Ambie mwenzako tulia. Haleluya. First, sasa umeshiriki hapa Jumapili kama hivi. Ukiangalia neema inakubeba ama bado? Neema ipo. Na sio vile umerudi hapa. Wacha tu tuniambianga niko na mtoto university, niko na mtoto siku nyingine university, sio niko na mwingine sio wapi. Ukiangalia anakaa kuwa na mtoto wa university. Siku ya kwanza akija alikuwa mzee. Lakini sasa anaendelea. Si ndio? Lakini kuna watu wamekaa hao. Tunaweza kurudi kama za dogi. Sasa sivyo. Kwa Yesu asifiwe. Mambo badilika. Badilika ndio ikubebe. Number 3. Number 3, ukitambua neema iliyo ndani yako, ifanyie kazi. Haleluya. Mimi unajua kama Biblia ukiniuliza, mimi nilibeba neema. Mtu yote anakuja kwangu. Hata kama ukiletea leo mwenye anakufa dakika inayofuata, anapona. Hiyo ni neema ambayo Mungu alinipa. Na neema nyingine Mungu alinipa. Kwa hiyo kanisa hakuna mtu anakonjeka. Na kitu kingine Mungu alinipa, hata ukiroka haufi. Na mwenye anakuroka tunampeleka chini. Haleluya. Yaani najifunia. Nilipokuja hapo wakaniroka. Hapo kuna wachawi hapo. Waliniroka. Kanisa unakuja asubuhi unakutana na vichwa siji za pesa, siji unakutana na damu, siji ya nini, unakutana siji na meno ya mtu, siji aliokota wapi. Nikamwambia hapa mmepata mwenyewe. Halo, hapa mmepata? Hizi nyumba zote wameroka, watu wanajenga, anaenda anapotea kabisa, wanauza tena. Raundi. Wenye nyumba watarudi wote na wajenga wasimamizi na waishi. Na ile mwenye anaroka tunakula pilau yake tu. Hapa hakuna mtu anatishia watu hapa. Na watu waogopi. Haleluya. Ndio maana unakuta hapa ikifika tu time usiku, baadhi mtu anakajeka unafikia anashuka ndani ama ni vipi? Si ni kweli? Kwa. Lakini saundi yake jaribu. Hata kama uko na roho ya uoga, mwambie neema ya Pastor Chris ishukishe hiyo pale na huyo mtu kwa nyumba hapa tukute. Si unaona Mary ni muoga anasema amina, anataka neema yangu impepe tu ya bebe kutafuta wako wake. Yaani hapa Pastor Chris ni wanataja. Ndio unasikia paka nyao. Neema ya hope understand na kukemea. Maana Yesu asifiwe. Ukitambua neema iliyo ndani yako ifanyie kazi. 2 Corinthians 6:1. Andike nasema hivi. Nasi tukitenda kazi pamoja naye
toesiu, msipokee neema ya Mungu bure. Hakuna mtu yeyote unayepaswa kupokea neema ya Mungu utawahi kufanyia kazi. Wewe neema yako unataka tu ukae kwa miguu yako. Na hakuna kitu unafanya. Haleluya. Nikitoka hapa ibada baadaye niende kwa nyumba nitulie, mnanipikia mpaka simu za kunisumbua. Kwa sababu neema umeiacha wapi? Mnafikiria sasa mkikaa na mimi ndio mnapata? Hakuna. Ambia hakuna. Neema inatafutwa madhabahuni. Na lazima ujue kucheza na uifanyie kazi. Mtu wa Mungu, ile siku utakuchukua. Mama Alex, sasa hivi umeimba hivi. Usiwahi kubali ati wewe unakaa chini watu wanaimba na wewe umekaa chini unaangalia hivi. Ile neema Mungu atakuja kuitoa na anapatia mtu mwingine. Na mimi sitaki itoke, nataka iongezeke. Haleluya. Hizo ndio kutumikia Mungu katika furaha, katika amani. Na wewe mwenye uko hapo na uko na huduma ndani yako, ukitaka uanze kuona mafanikio kwa nyumba yako, anza kutumia ile huduma. Unaona kama yule mama Peace ni mzuri wa Asharing, lakini huwa ananipimianga kidogo. Lakini Asharing anafanya vizuri akiwa ananipimia, si ndio? Na nikitaka kwenda kumkamata ananikula dash ni mapili 2-3, lakini side round naona mambo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kufanya Asharing vizuri na Mungu azidishe neema na mafanikio. Uliza jirani yako, na uko na neema ya kufanya nini? Muulize wewe yako ni gani? Kwa hiyo huduma ukitafuta neema yako inaweza kuangukia wapi? Hebu mtigize muulize. Kwa hiyo kanisa by the way kiangalia unaweza angukia wapi? Lakini tunaenda wewe pia uko unasumbua, njoo kaa hapa. Kuna pepo naona nimeingia. Sasa unawazanga ndoa tu. Njoo kaa huko. Mahali yuko anawazanga tu ndoa. Njoo kaa hapa. Anasema hapa neema ya ndoa ama nini? Njoo kaa hapa. Njoo kaa hapa. Wacha sasa hivi kuna watu wengine lazima wahamishe, si ndio? Wacha pasa kutambua neema na wahamishe. Haleluya. Anataka kujua kabisa mtu wenyewe ako na ndoa, ako na neema ya ndoa ama hana. Mwambie tulia huko bwana. Tulia huko bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neema iliyokuwa ndani yako ifanyie kazi. Huyu kijana neema yake ni ya kucheza keyboard. Si ndio? Si ndio? Na si ametulia hapo. Alex neema yake ya kucheza keyboard, kufundisha na kufanya kila kitu. Lakini Alex si hata hao vijana kwa Jumapili unaweza kukusanya hadi ukawaongelesha hata kama leo. Si tukimaliza tuweka hapo nje vijana hadi uwaongeleshe. Tutakaa hivi mpaka lini? Si ni neema hiyo. Sasa vijana leo tukimaliza wote tunakutana hapo kwa chemba. Alafu wamama pia hakuna kwenda nyumbani, tunakutana hapo kona. Wazee tunakutana na mzee Spencer hapo kando, atupatie vision. Vision. Mzee, tangu kuja kwa hii kanisa wazee washai kuambia hapa tunaendanga hivi naenda hivi kweli. Bako umengoja, bako umechoka. Si umeona? Sasa mzee kutoka hapa kinawezekea wako hapa leo namaliza ibada mapema. Hakuna zake kusema ati anakimbia. Unakutana hapo kwa kona, unakaa chini, mnazungumza. Si ndio? Hadithi ukupatie picha uelewe. Tunatafuta picha. Hadithi mtu anapata picha. Vijana wewe ni kijana yani. Ujaolewa. Unakula sima ya kwako ya mama nyumbani, ama unaishi peke yako unajilipia renti. Unafanya nini lakini unaishi peke yako? Nyosha mkono. Vijana wote tunyoshe mkono. Nyosha mkono. Vijana wote tunyoshe mkono. Bila kuogopa. Bila kuogopa. Haleluya. Nyosha mkono. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haleluya. Baba Preto, leo mimi nakupatia uongee na vijana. Lakini patroni wako mkubwa ni huyu. Unasikia? Huyu Alex ndio patroni wako. Sasa ukimaliza kuongea na vijana unamletea report. Kwa sababu leo nataka nimweke kwa wazee pia. Si wewe pia unatafuta kujua hawa wazee wanaongeana nini.
Yaani wale watu wenye wameoa wanaitwa marriage. Si ndio? Si mzee Sipesa anasmile tu hapa. Tunataka hadithi atupatie vision. Sasa KCP umengoja. Ngoja nimalize ibada mapema. Leo kitaeleweka. Haleluya. Number 4. Kutembea kwa unyenyekevu ndani ya neema. Lazima ujue kutembea na unyenyekevu ndani ya neema. Kuna watu wanachukua wangu unakuta wa mama anataka aishi maisha ya mama fulani. Uwezi ishi maisha kwa kuna neema ya hiyo ndoa yako peke yako. Hiyo mwingine ako na neema yake, usijilinganishe kwake. Watoto wako wako na neema yao ya kuwalea. Lakini wale wengine wako na neema. Jaribu kulea watoto kulingana na neema. Omba Mungu akupe neema, uwalee watoto wako kulingana na neema ambayo Mungu amekupatia. Philippians chapter 2 verse 13. Andiko nasema hivi: kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu katika kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa utimiza kusudi lake njema. Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu. Wakati ambapo unataka kufanya kitu, jaribu kwanza kuangalia niko na neema ya kufanya hiki kitu. Nilipokuja kwa hii mlima, tulipopata hii plot, tulikuwa watu wengi sana. Right, sasa nakumbuka hiyo siku tukija tukiombea hii plot. Tulikuwa watu wenye kuzaa. Mpaka wengine wakaniambia, "Pastor, kule na marafiki nikifika huko na kuletea washirika karibu." Yaani hiyo siku nilipiga jana. Walipofika hapa hawakurudi. Kuna mmoja alikuwa hapa anaitwa nani? Dada yake Fatuma, yeye alikuwa anaitwa sio mwana nani. Alinichocha kweli, nikasema yaani naenda huko tayari nafika huko na mtu mwenye anajulikana ananiletea washirika. Hii kanisa siko na neema sana. We. Kutoka hiyo siku sikumuona. Haleluya. Hiyo siku yenye tulikuja kuombea plot. Kuna watu wakaanza kuambia plot inapatikana hapo na pesa ngapi? Haki ya Mungu, watu walibaki na maswali ya plot ni pesa ngapi? Wakaenda mwambie kuwa pastor inahitaji moyo. Haleluya. Inahitaji wote wakaingia mitini. Aya, wengine wakaniambia, baba, sisi hatuachane. Hii huduma ni wewe na mimi mwanzo mwisho. Mahitaji zilipokuwa zikizidi kuongezeka, ndio watu wanafositi kufanya hivi. Lakini kitu kenye nashukuru Mungu, kuna wachache walibaki na mimi. Haleluya. Kuna wachache walibaki na wewe. Alafu kenye nashukuru Mungu zaidi ya kwamba wewe umekuja. Yaani ulikuja ku replace ni alikula kona. Sisi vitu magofu. Umereplace. Haleluya. Na kama umereplace, tulia. Mungu atakutengeneza na atakutengeneza na atakutengeneza na atakutengeneza na ukue mtu. Amina. Sema amina. Amina. Unaona wale watu wanakujanga kanisani hawaongei. Wanakaa wapole. Hawafanyi kitu kanisani, wametulia tu. Na wakienda wanapotea, alafu wanarudi tena. Heshimu hao watu. Lakini unataka kuongeza kielele mpaka pastor honi. Hakuna kitu. Haleluya. Hakuna. Huyu Elisa angekuwa ni mtu ambaye anaweza kutoroka. Elisa alikuwa akija kanisani, anakaa anaenda mpaka hata hakuna mwenye anampigia simu. Kuna time alienda akakaa miaka 2 na akarudi tena. Ungekuwa ungerudi kweli? Ungekuwa ungerudi. Amejifungua mtoto wake, anaambia, tafadhali nisaidieni namba ya pastor na kuongea na pastor. Pastor namba yake haipeani. Haleluya. Lakini Elisa neema ilizidi. Wale waliokunyima namba ndio walienda. Lakini wewe mwenye ulinyimwa namba huko. Sipige Bwana Yesu makofi. Anafanya kazi kivyake. Haleluya. Wewe ulinyima namba? Alafu ile ya kunishangaza, kumbe bado wanatambua neema yangu. Juzi niliona wanapeana watu namba, atipikie yule pastor atakusaidia. Na uliza namba yangu umetoa na nani? Nimepewa na mtu fulani. Kumbe mlienda lakini bado wanatambua neema. Shewe na upokee neema kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba kutambulisha na kuinua kwa jina la Yesu. Sio ati neema inapokuwa ndani yako mtu wa Mungu utafanya mambo mengi. Usiangalie siku zenye zimepita. Usiangalie ile maisha umepitia. Angalia neema iliyo ndani yako itakuinua. Haleluya. Neema inakufanya unafanikiwa kwa haraka. Sasa unaweza kukuta kwamba ulikuwa na watu ambao walikuwa karibu na wewe. Watu walikutegemea wakakula vitu vyako, wote wametoroka. Mungu amewaondoa, ndio dadi swaya kuinua tena. Usidilie mtu mwenye alienda. Usidilie mtu mwenye afanye. Wewe niambie mimi ningekaa hapa kanisani. Ninafika ndio naambia Mungu, kumbuka kuna watumishi ambao nimekuja nao na wamenitoroka, wameniacha peke yangu. Ningekuwa nimefika hapa. Mimi wakienda naambianga Mungu, asante. Walienda kwa sababu wako wa hapa. Wa hapa wanakuja. Halo? Wa hapa? Wanakuja. Na wenye wa hapa watabaki wapi? Ukiangalia wewe Ezekiel tangu akuja kanisani hajawahi kosa kanisani. Labda hawa kwa sababu. Si ndio? Mlingamo hiyo si wa hapa. Irene anakula dashi kidogo. Lakini Ezekiel hajawahi kula dashi kanisani. Yaani kama kuna mtu mlikijaka tu Jumapili, niko very sure. Wajua kuna wale watu ambao pastor ikiwakosa kanisani ndajiuliza leo mbona nimekukosa. Leo hii nikuja nikose Ezekiel kanisani. Nachelewa kujiuliza kwani leo kumefanyika nini? Wajua inabidi nitoka hapo nje nipike simu nirudi niendelee na ibada. Lakini wengine mkikosa, nikoseni. Haleluya. Kwa sababu mtu hana tabia ya kukosa kanisani. Si ndio? Lakini mtu unaumwa na tumbo siku mbili unakosa kanisa. Hiyo ni ya mambo gani? Na hapa ni hospitali. Ezekiel wewe leo hii unaumwa na tumbo sio kuja. Sasa huyu mzee wangu tangu amekuja kwa kanisa. Mzee, hata unafikiria kukosa kweli? Wewe sifikiria kukosa. Si ndio? Kwa sababu anajua. Lakini wewe salamia mtu anambia acha tabia ya kukosa kanisani. Ile siku utakosa kanisani ndio malaika anakumanishwa msaada wako. Acha tabia ya kukosa kanisani. Ukiangalia wewe Ezekiel juu akiliona mwenyewe anacheka. Sasa unaona kwa sababu ni mtoto wa madhabahu. Irene anakaa nyumbani na anakaa na sadaka ya madhabahu nyumbani. Mungu anakuja kumuuliza maswali juu. Si ni ukweli? Mtoto wa madhabahu ni yaani Jumapili na sisi tunawe kwa madhabahu. Amekonjeka acha konjeka mtu anasema kwa wapi? Madhabahu. Baada mimi kwa watoto wote wenye nimeombea hapa. Kitu cha kwanza akonjeki. Akiroko arokeki, lakini hao usikose kuleta kanisani. Nana anaanza kuita baba. Juzi tu tayari maneno yameanza. Utamuuliza kesho na kutana na Musa babaka neno naye anasema silioweka. Bwana Yesu asifiwe. Neema, hapo mtu neema. Namba 5 alafu ni ya mwisho. Sio nimekuambia naenda yaani kiustaarabu. Namba 5 ya mwisho. Matunda ya kutembea ndani ya neema yako. Lazima kuwe na matunda ya kutembea ndani ya neema yako. Usiwe tu mtu hivi. Unasema niko na neema lakini matunda ya kuonyeshana hauna chochote cha kuonyeshana. Imagine utakuwa umeoa kweli. Huyu Alex ameniletea hapa juzi. Lakini anasema nashukuru Mungu nimepata kazi. Yes, ni matunda hiyo. Lakini kuna mtu amekaa hapa miaka 3 anangojea Mungu alete. Ukiitisha siku hapa anamwambia pastor si unajua tu hali yangu. Mimi najua hali yangu. Ayushi wapi najua hali yangu. Hebu msalimie mtu by the way. Unakwanga aje pako naambia pastor najua hali yangu. Inakwanga vipi yani? Mbona unalazimisha pastor kudai kujua hali yako? Mwambie hapa hakuna cha hali. John 15:5. Chapter 15:5. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Akae ndani yangu. Sometimes wanakanga chini kuuliza. Tuko na mapastors. Pastor anaendesha gari anafaa suti kile Jumapili. Na kanisa ni mabati. Kuna neema ndani yake.
Kila siku umenyoka zuri kabisa. Na kanisa nyama si ya huku juu, huku chini. Huku chini kwa ni mapa. Huyo Mungu anaheshimiwa kweli. Sasa nataka nikuulize leo swali. Akae ndani yangu huzaa, kwa sababu andiko vizuri kwanza. Mimi ni mzabibu, nanyi ni tawi. Sisi ni tawi, si ndio? Tawi linafaa kuzaa, si ndio? Ukiangalia hii tawi, nani ametoka kwa nyumba kwake nyumbani? Dirisha iliibiwa na waizi na akakuja kanisani. Namalizia mafundisho. Ulitoka kwa nyumba tu kabisa ukaona mtu mwizi anaiba dirisha. Ndio kaacha. Ndio kakuja kanisani kumwabudu Mungu. Kunaye. Mlango iling'olewa usiku, saa 8 usiku ndio umelala. Na umeacha tu nyumba hiyo na ukakuja kanisani. Kunaye. Nani katika nyumba yake ashaienda tu akakodisha nyumba imechapikwa plasta na akaishi ndani na comfortable? Kutoka hapo unaenda kukaa kwa nyumba imechapikwa plasta. Kunaye? Nani kwa nyumba yake hakuna floor? Si kuna floor wengine, kuna floor wengine kuna tiles. Na mimi nimezi. Sasa nakwambia nikwambie kile Mungu aliniambia. Aliniambia nikwambie maneno. Ufikirie. Na namalizia nikisema hivi, dirisha hapa ni 5 na mlango ni 1 na plasta mifuko kama 30 namaliza kupiga plasta, si ndio? Si kweli? Kama 30 tu, na kuna wiring, lazima tuweke stima, tufanye kila kitu, na tunataka tufanye roofing fresh, hizo ndio kanisa ikae simama. Hii kanisa itang'ara. Wewe mwenyewe unakuwa ukosi kanisani tu kwa sababu ya kung'ara. Ukiangalia hivi unacheka. Haleluya. Nani alikuwa kwa kanisa ya kule? Mlikuwa mnaiona aje mkiingia? Paka uvai huko? Kwa sababu leo utakuja pasa amepika tu kwa matapao blue peke yake. Kesho unakuja amepika tu purple. Kesho unakuja kumepikwa tu green. Kesho unakuja kumepikwa. Alo. Ndio. Sasa hiyo ndio na plan kufanya hapa. Alo. Na kule ilikuwa na condition, ilikuwa nimeng'arisha hivi. Na nilikuwa nimetandika ukuta yote round vitambaa. Wewe fikiria tu. Ukuta yote ilikuwa na curtain. Kila dirisha iko na curtain, iko na vitambaa round kwa ukuta. Sasa jaribu kufikiria hapa, na hapo ni kule nilikuwa na condition. Sasa fikiria hapa. Si condition ni kweli. Wewe fikiria kutakuwa aje? Unajua wale watu kule kanisani walikuwa na kucha wenye wako na mapepo wagonjwa. Si ati wanione mimi. Akifika tu kwa mlango anaanza kupika ndio. Unakuta unalia nini? Nasikia roho inachomeka. Inachomeka. Si mlikuwa mnaona? Kwa sababu usafi tu peke yake na Mungu ana. Si ndio? Sasa nikimalizia, wacha ndio ninaanza matangazo. Wacha jamani mafundisho. Si ndio?